Angalau watu 39 wamefariki dunia katika ajali ya treni ya mwendo kasi iliyotokea karibu na mji wa Ademuz katika mkoa wa Cordoba nchini Hispania. Ajali hiyo ilitokea Jumapili usiku wakati treni iliyoelekea Madrid kupinduka na kuvuka kwenye reli ya kinyume ikigongana na treni nyingine iliyoelekea kusini kutoka Madrid hadi Huelva. Watu wengine 122 walipata majeruhi na 48 wakiwemo watoto watano bado wako hospitalini. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa wagonjwa wengi walikuwa katika magari ya mbele ya treni ya pili ambayo iliathirika zaidi kutokana na mgongano huo. Wakazi wa eneo hilo na abiria waliokuwa kwenye treni wameripotiwa kuwa na hofu kubwa. Abiria mmoja alieleza kuwa alihisi kichefuchefu cha ghafla na hofu kuwa treni nzima ingeanguka. Wengine walizawadiwa kwa uokoaji wa haraka na maafisa wa dharura. Waziri wa usafirishaji wa Hispania, Oscar Puente, amesema ajali hiyo ilitokea kwenye sehemu ya reli iliyowima, akisema ni jambo lililoshangaza sana. Kampuni ya reli ya Iryo ilithibitisha kuwa treni hiyo mpya iliyojengwa mwaka 2022 ilikaguliwa mara ya mwisho siku 4 zilizopita. Waziri Mkuu wa Hispania, Pedro Sanchez, ametoa wito wa uchunguzi wa kina ili kubaini sababu ya ajali na amewapa rambirambi familia za waliopoteza maisha. Aidha, ametangaza siku 3 za majonzi ya kitaifa kuanzia usiku wa leo hadi Alhamisi. Viongozi wa mkoa wa Andalusia wamesema kazi ya uokoaji na kuorodhesha waliopoteza maisha inaendelea kwa bidii. Waziri Mkuu Sanchez amepongeza juhudi za wahudumu wa umma, wahudumu wa dharura na wananchi waliokuwa wakisaidia abiria. Waziri mkuu huyo amesema kuwa ni siku ya huzuni kwa kila Mhispania na amesisitiza kuwa uchunguzi wa kina utafanyika ili kubaini chanzo cha ajali hiyo, jambo ambalo linaweza kuchukua angalau mwezi mmoja.